You got a happy day. Bingo Kraski. Maisha kama vita, maskini na kunja ndita. Kila napo pita baka loo inasita. Jini ni mapene si osangila sebene. Kidume ni pambane nduguza sinikane. Kidume natafuta atasoka la mieleka. Chochote na chopata mwanangu anadeka. Kazi yangu jembe na siyo kwenye kona. Mwanangu kula sembe pingi ni redoni. Walo nita kichopanzi megindili wafundi. Hawajui hii enzi mjini imenitunza. Siku pita skuli wala sichui kalamu. Mwanafunzi jeuli kwa chani halam, elimu ya kita wengi imetukuza. Skuri ni baraki boko kinatukuza. Skuri kona so kita kauna la anikali kabako. Jini ni kaka anazidi kuflo. Waka watu na shanga madu ibetilo. Waka leo wanauliza nina pachi ngumka kibuyo cha mganga. Mastaa wanaka baya nikitinga. Wengi wanajuliza kuwa napiga manyanga. Wanasugua vichwa kam sasa kwenye benchi. Sky kwenye giza zaidi ya mwanga wa tochi. Mambo shazi ya kamungu mina gopa ndo mana show. Ya period juo kanija kopa. Mambo mengida basi ni kujongeza. Na ukiendekeza tayari kukupoteza. Feza ni ndogo tatizo tu inaboa. Wakisha kusachi vya pesi kukuchomo. So ukariri biti tayari unaweza mziki. Na wezi kuwa mama ukataka kurudi binti. Toka ni sote misi japata jechote. Na walio pata tabasi tuko sote. Nimetoka mbali hamwezi kukataa kwa sababu netari. Natamani maisha kifahari. Hamuwezi kukataa kwa sababu netari. Kokote mina fa. Sendo ya Masai, Mungu ni nyime pesa, usini nyime uhai. Kwa binadamu sifai, kwa Mungu mimi nafa. Usinite chokora wakati hujaniza. Shobo zenu zinaboa, bari hamtofika, hamuwezi kutoboa. Msipobadilika, ya kwangu ni kikao. Mkiona nimewini kwenye mitandao, embu weka hadharani. Asubuhi pambazuka kijana mimi namka. Wengine kuteseka, wengine kuvuta shuka. Tunavunja misa sababu ya kazi. Nazidi kutikisa kali sasi ya jambazi. Kika kwenye mtaa ndiyo so mdogo. Magnichi wanakaa kwa hizi paji za bim. Sina shoba na mastaa ili nipate kiki. Nazidi kukoma nyota yangu ni mziki. Nina panchi kali kashalugu ya muhindi. Hizi ni salamu kwa wana imba mapundi. Heshima kwa wana watandale. Pamoja sana na Bigo Kiasi. This is a story, so we go fast. This is a story.